kuvunjwa, rekodi huvunjwa, heshima hufifia, na sifa za watu husahaulika. Mtu mmoja ameandika kisa, alikuwa shuleni, palikuwa na mashindano, akafanya jitihada kushinda yale mashindano. Yalikuwa ni mashindano ambayo yana heshima kubwa. Alikuwa ni mwanariadha, alifanya juhudi, akapambana. Haikuwa rahisi, akapambana. Shindano la mwisho likafika. Mpinzani wake alikuwa na uwezo mkubwa, lakini akafanya mazoezi, akajituma, akakimbia mbio. Hatimaye akaibuka mshindi. Na anapoibuka mshindi, akakabidhiwa kombe. Kombe la heshima kubwa. Umati mzima wa shule ulikuwa na heshima kwa huyu mtu. Kile kikombe kiliwekwa katika ofisi ya mkuu wa shule. Na kila aliyekuja aliambiwa, katika mashindano yaliyopita tulishinda. Miaka kadhaa ikapita. Huyu bwana akawa anatembea maeneo ya ile shule. Alipofika akagundua kwamba ile shule inafanyiwa maboresho, inakarabatiwa. Alipoangalia kwenye maeneo vitu mbalimbali vimetupwa, kikombe alichokipata miaka kadhaa iliyopita kilikuwa jalalani kimetupwa. Kilitupwa kwenye jalala wakati ukarabati unafanywa kwenye shule. Heshima ya dunia inapita. Hutakumbukwa milele. Utafanya jitihada. Utafanya mengi kwa ajili ya familia yako. Sisemi usifanye kwa ajili ya familia yako. Fanya na niagizo la Mungu. Lakini isiwe kipaumbele chako namba moja. Kipaumbele namba moja akawe ni Mungu na uzima wa milele. Vyote usahaulika. Utafanya mengi ili watu wakukumbuke. Utafanya mengi ofisini. Utafanya mengi, hata sabato utaivunja. Lakini siku ambayo utatoa mguu pale, na utatoa mguu siku moja, utakaa pale siku zote. Maana kabla yako walikuwepo watu kwenye ile ofisi. Na utaondoka, na baada yako watakuja watu. Na hutakumbukwa mpendwa. Hutakumbukwa. Mbona uinvest kwenye kukumbukwa na wanadamu ambao watakusahau tu hata ufanye jambo gani? Bwana anatukumbusha kwenye makambi haya. Fanya jitihada kubwa ili Bwana akukumbuke.